kanisa Tanzania Union lina makanisa mengi mahali. Zaidi ya 1,700. Lakini haya makanisa inapofika kwenye mafunzo ya kujiendeleza kiroho kwa kutumia miongozo iliyokusudiwa na kutengenezwa na kuandaliwa na kanisa ulimwenguni kwa makusudi hayo, ni asilimia ndogo sana ya makanisa yenyewe kama taasisi za yanayonunua miongozo hiyo kwa ajili ya kanisa, ili viongozi wengine wanaochaguliwa wanaokuja miaka inayofuata waitumie. Na utamaduni ulioonekana kuzoeleka sana ni kwamba aliyechaguliwa kuwa mzee wa kanisa ndiye anayenunua kanuni ya kanisa au mwongozo wa kanisa, kiasi kwamba alinunua kwa pesa yake na anapoondoka naondoka nayo. Na ukiniuliza kanisa likupe kanuni za kanisa matoleo matano ya nyuma, alipo hata moja. Na hapo ndipo mwanzo wa kuharibika kwa utendaji wote wa kuelewa kanisa na mfumo wake na utendaji wake. Na hapo ndipo mwanzo wa kupoteza washiriki. Na idara zote za kanisa, kila idara ina miongozo yake. Na katika idara zote, idara ya vijana ina miongozo mingi kuliko idara zingine zote, ukiacha shule ya Sabato na mtaala wa kujifunza Biblia. Lakini idara ya vijana kwa mujibu wa vyama vyake vine, na kila chama kina miongozo ya madarasa na kozi zake mbalimbali, ina miongozo mingi sana. Baadhi ya miongozo hiyo tunaichapa wenyewe kama idara, tunaweza kutumia Ufunuo Publishing House kule Morogoro au tukatumia vyanzo vingine, na kulitaka kila kanisa linunue, sio kwa faida ya aliyekiongozi mwaka huo, bali kwa matumizi ya bajeti ya kanisa kuweka kwenye library au makitaba ya kanisa ya idara. Jambo ambalo kila tunapokuwa tumefika tunataka kukagua makitaba hiyo na kitabu hivyo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba makanisa yanayokubali kukaa mabaraza, kama nilivyosikia kwamba kesho kuna baraza hapa Shamaliwa na kanisa, na kama ningeuliza ajenda ya miongozo ya idara ya vijana iliyonunuliwa Shamaliwa na ya kila chama na vitabu hivyo vyote imepitishwa na bajeti yake ni ngapi, na nitauliza kabla sijaondoka hapa na mchungaji ujiandae kunionyesha vitabu hivyo na vinapotunziwa, kwa sababu ni moja wapo ya yaliyonileta kukagua kama sehemu ya mfano. Na kama haipo ofisi ambako vitabu hivyo vinatunziwa na vinaenda majumbani mwa viongozi, na jengo liko hapa nimeshalizungukia na lina vyumba linaendelea kujengwa, mtanionyesha daftari la leja ambako wamesaini kuvichukua na wanaenda navyo nyumbani na vinarudishwa lini ili wakabidhi wengine. Na kama hiyo daftari ya leja pia haipo na wamepewa bila mwafaka wowote wa kumbukumbu, hapo ndipo nitakapowajibisha waliowapa kienyeji. Hilo napenda mlielewe, ya kwamba tumekuwa tukichapa miongozo inapotea kwa sababu ya wanaonunua ni waliokuwa kwenye uongozi na wamedaiwa kiuongozi, ili wasipokuwa navyo wasiwe viongozi. Na wakimaliza kununua na kuvitumia, anayekuja hawampi kwamba hata angalau wasome tu, atasema nilinunua kwa pesa yangu. Na ni haki yake, ila ni mtoro.
Na kwa maana hiyo anakikatalia kwa sababu alinunua kwa pesa yake. Lakini alisema upendo wa Kristo unibidisha. Na kama unambidisha, kwa nini usimbidishe kumsaidia huyu asiye na kitabu kusoma? Kwa hiyo wanakariri mambo ya idara bila kuyafanyia kazi. Na udhaifu huo umejaa. Na mfano nitakaotoa, ingawa ningeweza kusoma kila conference kwa Tanzania nzima, mfano nitakaotoa ni wa hii conference ambapo tumekuja kuzindua program ya kesho ya idara ya vijana inayotekelezwa kwa jina la UWIMU. Nitatoa mfano wa hii conference ya South Nyanza ambapo tupo. Ili kanisa katika conference ya South Nyanza, hili jimbo lina makanisa 502, lina makundi 326, na jumla ya makanisa na makundi 830. Lakini makanisa na makundi 830 muna vyuo vya kati na vyuo vya juu ambavyo vinakaribia kwa pamoja katika conference nzima 53, na haviko kwenye hesabu hiyo. Na ni matawi ya idara ya vijana chini ya kiongozi mwandamizi wa vijana wakubwa, na huyo kiongozi wa vijana wakubwa anatakiwa achaguliwe kulingana na idadi ya vyuo vya umma vilivyopo pale. Na sijaelewa katika ile kanisa la Shamaliwa hao viongozi, huyo kiongozi wa wanafunzi katika campus za umma amechaguliwa na makanisa yote au hajachaguliwa? Na hiyo ni moja wapo ya taarifa ninayotaka kujua kabla sijaondoka. Sababu usiku niliongea nao na inaonekana hawana kiongozi huyo, bali wana walezi ambao hawajulikani majukumu yao. Na walezi hao hawana miongozo pia. Na hivyo unashinda kujua wanalea nini bila miongozo. Tumejitahidi kwa kushirikiana na idara ya fedha. Kiongozi wangu alivyo ni yuko hapa amesimama. Mwazini wa conference hii yuko hapa amesimama. Na wametusaidia angalau kuwa chanzo cha kupata kununua vitabu kwa imani, kwamba watumie fedha ya ofisi kununua vitabu vile vilivyochapwa Morogoro kwa ajili ya idara ya vijana, ili viletwe ofisi ya mwazini. Mwazini amtake mkurugenzi wa vijana kuyaambia makanisa kupitia wachungaji walipe hiyo fedha ofisi ya mwazini, wapeleke benki, wapeleke risiti, alafu waende wachukue vitabu pale ofisini. Na hilo jambo halijafanyika kama tulivyotegemea. Nikianza na kile kitabu cha kiongozi mwandamizi wa vijana wakubwa ambao wamehitimishwa muda sio mrefu hapa, badala ya vitabu walinunua vitabu 600. Sikiliza vizuri. Walinunua vitabu 600 wakati wana makanisa 830, ina maana makanisa 200 hayakununuliwa vitabu. Ya kwanza hiyo. Na vitabu katika hayo vitabu 600, makanisa yaliyonunua huo mwongozo wa kiongozi mwandamizi wa vijana ni 202. 202. Alafu miongozo mingine ikanunuliwa na watu binafsi. Makanisa yasiyonunua vitabu ni zaidi ya 200, na makundi yasiyonunua vitabu ni kama yote, maana ni 304. Makundi yaliyonunua katika 226, toa 4
utaona hesabu. Hicho kitabu kimoja. Kwa hiyo asilimia ya makanisa yenye kitabu hicho cha kiongozi mwandamizi wa vijana kubwa ni asilimia 39, ni chini ya 40, ni chini zaidi ya nusu ya makanisa. Sasa kama ndio hivi, tunaleaje vijana wakati hatuwanunulii miongozo? Na haya mabaraza ya kanisa yanakaa kufanya nini? Mnawezaje kuongea habari ya utume wa kufanya wanafunzi bila miongozo? Kitabu cha kuongoza vijana kiroho, mmenunua vitabu 1,000. Na makanisa ambayo hayakununua vitabu ni 45%, lakini yaliyonunua vitabu ni 263, yamevuka kidogo kile cha kwanza. Ila makanisa mengine hayakununua vitabu na makundi hayakununua vitabu karibu yote, maana ni makundi 221 hayajanunua kitabu, na miongozo iliyonunuliwa na watu binafsi ni miongozo 88. Hawa ndio miongoni mwa hao wanaohitimu ili waonekane wana vitabu, lakini makanisa yote mengine hayana vitabu. Na sasa ilikuwa nifanye uamuzi wa kusitisha hii itimishaji kutokana na makanisa kutokuwa na vitabu. Mamlaka hayo nilikuwa nayo, lakini nimeheshimu na nikakubali endelee kwa masharti kwamba kuhitimu kwao sio kuhitimishwa kuelewa, ni kukubali kusoma. Na tungakapoomba tunavyotaka kukagua na vikakosekana, na tutakapotaka taarifa tunazotaka zionekane mmezitoa na hamtupi, na kama kweli mmehitimu kwa sababu mnalea makanisa haya, nataka mnieleze kama viongozi wa SIAUF kwa nini makanisa yenu hayana miongozo hii. Hii inarekodiwa kwa Tanzania, kwa union nzima, sababu inaenda kusikilizwa na union nzima. Ndiyo maana nimesema irekodiwe mambo, na nitafanya hivyo kwa kila kofu kabla sijamaliza zamu yangu ya kupumzika. Nitafanya hivyo. Nilijiwekea lengo na staafu makanisa yote yana miongozo. Na sasa nashindwa kuelewa, naenda kustaafu wakati nusu ya makanisa yana miongozo. Wakati miongozo iko ofisini kwa mwazini na amelipa pesa. Alafu ninyi mabaraza mnakaa hawendi kununua vitabu vile, wakati tumewaruhusu kuambia, na sio vitabu vya kupitia kwa waingizi wa vitabu. Lazima iliwepo tatizo kwa upande wa wachungaji wa mitaa ambayo makanisa yao hayana vitabu. Lazima iliwepo tatizo. Na nimemwambia mwenyekiti wangu, lazima tufuatilie mwenyekiti kwanza, halafu atueleze mwazini anasemaje na katibu, kwa nini hivi vitabu vikae ofisini kwa mwazini na makanisa hayachukui. Watu waambie na hakuna sababu ya corona kuwa kizuizi. Kitabu cha mwisho ambacho kimeleta kidogo mgogoro, kwa sababu kimekaa upande wa wainjilisti wa vitabu, lakini wakati huo huo kiko kwetu kwenye dera ya vijana, ni kile kitabu cha ujumbe kwa vijana, Messages to Young People. Kwa mara ya kwanza kimetafsiriwa Kiswahili, na ni kitabu cha shilingi 10,000.